Life, we took over the answer, Samuel. You are going to Mugasagana, Rose Constructions, Kuzil Musavu, Munana Munana, Sana Munasagum Chenamutan. When I'm sure Rose Yabatu meet there, Yazim Navatu. Yabatu meet the Rose Gamias. Oh, you, Yabatu meet there. Amanda, I know. Mutuchangu knew. Katinga Randy Gani. And you forget him. Togate Yabajakson. Yaku Mudamu. Kakati, kakati, bini ganta, weekend eva de ye. Bini yake nazala mwana wabani. Maya wimi ontipa kukwena nga baku watidi hapa. Age nazala mwana wabani. Kusema kumwana boyo kera, omwalo ye, akankuwa safiyona. Yes, ya msaangu kupapa yalita latino. Nkwana gani kukupeida like now 3 years back. Bini yake na mekita, mekita. Kusema kumwana boyo kulaji. Wanyonyona. Agero kwa zangamu jemwe chuanga. Omwana agamba bini gato, nilu utoro bini agamba waru jemu. Oje gede. Hei, tetuza. Chono nyate tetuza chukula jemu. Kuchifuna. Aba yimbi chichi. What is their problem? You know, siba yimbi. Na yeye mabuka banji. Kwa chade bini msipote chinti ye sere. Sere bwe. Kwa iniri nya. Na yeye mabuka banji. Mabuka sexy, ndo yena kundu mwinga tibaza. Baka aptekuwa mbiyasi ya kondom. No. Situ ufokanya nacho. Situ niyo tegede meseji yangu. Mvuka kula akwa sexy taba de kondo. Na tenga tazala. Olomu wa mauli ndi wa that day. Eh, ali gadi wa fetuza. Arali ka kwe kunkumura. Wa fetuza, tenga bado ji ani protected. So they making a sense at all. And we started bazala. Siba last time. Aizo kubaya jira wizi. Koda funa gentleman na ja sita ujo tiganda na wasi wabikula kwa gentleman. Mkatuki. So chukucha abyo nda. Jemi yao keju between 20 and 30. Afuka njima wate bazala. Tuwa tuwa impotent. Yeah, ni hizo chamber sawa ni watu zara. Impotent. Use condoms. Watch tega ya. Nae. Masaka impotent wao. Nae bisele bimu. Aga distole diko bini ganda. Wana wana bawala. Mara wamuvuka ngali financial stable muko. Nane future wele. Bila tega ni kwa mukamu tega watu zaga jikuwa sana. Watch tega ya. Bila sumu bi against using condoms. Okay. Our sisters zabo bola. Ila. Mwato na self control. Mwintuwe bio. Yeguwa mjukitani kwa ambali. Ulisa chijenda kula. Ya kwa shidi. Nibu batu. Wakajuki za mameka. No, the same juki za na hei. Ulisa chijenda kwa kubandove gata wenja. Ya ukoza di sati. Waliko pia na wamala. No kati. Nuhiza kwa mnamauli. So, banji. Umwala watu muka yonji tuambale. Hey. Mbote wakala kumanja. Baga. Bache kola in the name of Funo Lubuto. Yeah, that's why in Uganda. Any watu wasonjwe. Njonyola. 90% kwa first born is. Baja mumbira wejo. Bachiri. Biokera bitufu. Yaba first born yenye sonyiwa na yeye embera. Tonja kusonyiwa hiyo. Embera jiba jamu. Ibabu yetu kwa teji stedi. Tete kilikika. Kwa first born ni yabako ufumbo kudako wansi. Ufunyo lukutu wazali wakobie wa mwe. Noteke kakati vidaka. Kwa kwa mwagama gende ya ufunyo lukutu wakotuwale. Wawa achisa. Na kuwasa. Takes you home. Wawamu yae ilani zawe. So bingata yungu spotted. Ni yaba gamati kama mwala jemu lukutu. Uzo kwasa wango umwalo ya gamba bingata serebu. Ayimbi alibayi watala tani ti Afrika. Aika future wedi. Era ya omwana ya kumu ya gambia. Tati pende kati njukujida yo. Ujaji maririza. Omwana ya kumu ya gambia na agama ndi. Bini ya mula banga akulaji. Tiptegekeka. Na agama omwana sijia mkulaji. Omwana kamuzali leo sanga na ya galo omwana. Uchitawa. Na unafunogu liyango sanga na ya galo. Neende chingu za wana kubu wala. Abortion is very bad na ye. Musajia akulaga anchi ulokuturu wana ujiemu. Wala inga musajia tali inga. Tegila bulunji ubuongo kwe. Wosa ni yoko zari yomusaji yoyo. Ama msolo kwa gala wasaji abana oruwa nyo mawe chisera. Ya bibe yao. Tati kiri ya mwomu tende kutu nyo. Si chikona angako. Na hindi ya bibe yao. Mwanyi ya marokuwa kumwanyi bisi wakubwa. Na hiyo chikume chiriwo. Ishu joyo gede soboka. Nti abantu wa nulusi bati wakala kuzara. Sirwa kubanti abata ya gala mwana. Abata ya gala mfunanyi sikuwa. Kusasura matagabu na kuchitegede. Kuchitegede. Nabidi daruguto. Simanya. Atinato. Nanda simanka kwa desimaa bichibichi. Baga la nyama na valimi haka. Tano. Ngakafu na mamu na kuzeti. Sano kwa kwa kumbi. Masuru kwa takumkono na atambula na ye. Kuchitegede. Awa baga la nyo. That's why. Urusa wala bambalu uza. Ndi ajamu waga langa kuzeti. Kuchitegede. But it's a big mistake. Nate mchikola. Kwa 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 Chizibuchi. Chizibuchi soka.
nzenage ngacho or sometimes nchiwagira lokubanti kizibu kitera kujanga ati waliweso byeso sokola chi okolewa kizibu kino kya kubanti tebagala kujja mu chi mbuto kubanga si kirungi kiri dedire okukosi nange kinnuma okujja mu chi mbuto olubuto kiba kibi techi si kya dini si kya buwangwa It's inhuman si kya chi si kya buntu okujja mu olubuto actually kiba kibi nnyo era nange olusi mbasi muwagira Niwa luo circumstances wezija ngurubutu uruta ikokola chini. Kufamu. That is my headset meja kuzina gana nchori. Ya gambi urubutu urukole chini. Mujemu. Si omwana simu agara, sija mula bidida. Okuje kongo riredo gama nchi omwana katiwani. Uo. Uange. Tata uwa mwega nyate sija musu umbua. Obo chitegede. Which is era very bad. Era nga nachosu kola chini. Sichu wakira. Na yoro usingewe ganti ensobia kole buawa. Wega sena ye, wachi tegende. Wega sena ye, ngo chima yu nuji taina future, oba, nganoye kenyo chima yu nuji, akwe, batwa chima. Akwe ya misa. Basi, ucho gende mwana. Awe, nangu mwana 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 mwana. Chwa leche ni meku phrasinga. So, chukutele. Uti akwe ya misa. Ndi kancho. Ndi kancho. Ndi kancho. Ndi kancho. Mwuzi kiti. Na ye, kamarizia kati. Ndi. Mwuzi ya misa, ni chivundeo. Ndi, chivundeo. Kakati, mwuzi ya misinga, Gana amanya gabasajja bano bavubuka bano namwe ema mubikola bana mawulire gana amanya gano awulide ema waso awulide mutimi mahadi arabye binigantari biniganta just a day walukaga obochitegera kugamba bali abantu basobola nebe bamusobola actually tamukwana na mukwana no ategabute zinaje yeye ajja olokuba awulide biniganta ngakola ki ngateekawo kati ebisene ebisinga ebiva mu ebyo byebichu Gani bila udoto na kati bili gani tovuti ya biyegani kati njia wakila defense statement ni njia ndogo gani who is the best friend of Gani Ganta best friend Google mani bini Ganta manja stay ni producer bamu ita Nina Rose bani Nina Rose ya vudo na gani bini Ganta tizomora na mula banga ni bini Ganta hicho chimu na ruga tete bini yala na kaku phone na hicho kuingia muga bini ya bili umwa na pamoja kwaaji Bora na sisi njia kuyamba kutani kila. Ni nani yawa tewe wimoni? Tewe wimoni chibu tewe ripinga tewe kana nina. Kose for some time. Chibu tewe era wadenga bila mega. In fact best friend wa nina bu industry. Billy Gard. Yeah, chibu nani ba iba sharinga producer kuingia mja stay. So katika simani ba biogi la bitu. Ah, yachi zebra group. Nina wakoge la kiche gamu kwa yangu. Nina ripinga tewe nina gamu wakina kudieni. Yawa. Yafasi yawa miyako kina kudieni iba na chibu chita bus. Nema mwa noyo na sotegi. Nimekuwa mchitawi ya miyoko paka kudini kiji ya teki ya nti huo. Tichi making a sense. Uwa chitegi ya so. Mwala ya inabia reso ni niyawa. Nasifu wakami nchi. Tiotipanya msaja ina future. Nasifu many evaded ye. Msaja so kubia smart for 4 good months. Nama future ya miyaka 10 months. Ninga is waiting for that special night. One night. Atapa sasa mazifu. Awo. Ni hapa wala mamanyi mulu nji niyawa tuwa. Na baba manyi. Na nasifu vya yugela. Mahadi. Ni yama hii mbiga ya family man. For example munu nji. Ema. Mnuja alifari mo video zina bichi Mnuja mfumbo Mnuja mfumbo ya wa family ya wa family ya chitipo Mnuja mfumbo ya wa family Omanyi status za wa kazi za wa agara Wakupati ya matutebe manyi za na imanyi Mahadis Uubango limu kazi ubo limu wala Omanyi alifu no gati mbutufo no mi ono Aneyambisa bo yambisa Ukuja konga tatepi Ukuja konga tatepi Neu obote no manyi unaneyambisa Unajaga lako chino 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 Ana wala wosisi wa ninyangu. Hati wanwe yangu wakonze. Yangu mba, you're not my class. Nchi umuagala kwa bibie. Kuchuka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 chuk
kutomera mensaje. Yanga biga baby. Ya Emma no. Emma biyojaga na kubita na. Tulisitrina future yo. You're not my class. Ojitegedi. Awe nukuwaga na jiva. Emma katika kukwenye. Chemini na wakwa nao banja wa wala. Ngabali 28 to 35 maybe. Ngabali nao wala nga they are single. Very many. Ata uza wana wabazara mwishi. Mwasanja. Temu nsono. Kati embele nga bilingata jari. Mwaba chukibati. Ye sobe ngeende dede. Anyway, I want to buy this. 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 I want to buy
Bakusoma. No, singa bi mwe. Aje mchikirize. Pako basatu. Kumele mruji.